nitoe shukrani zangu za dhati kwa walimu. Walimu imezungumzwa hapa na afisa elimu wa mkoa wa Mwanza, kazi mnaoifanya hii ni ibada. Walimu wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum, kazi wanaoifanya hapa ni ibada, na ninawashukuru sana. Naanza kuwashukuru kabla ya kuwapongeza. Lakini tunawashukuru kwa sababu hili jukumu mnalofanya ni jukumu la msingi la serikali. Serikali jukumu lake la msingi ni kuhakikisha watoto wote wanaelimika. Na jambo hili tumelitaja sehemu zote. Liko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi kama serikali huaga tunakabidhiwa kutekeleza baada ya chama kumaliza kazi zake za uchaguzi. Chama kinachoshinda kinatukabidhi ilani. Jambo hili limebainishwa vema. Kuhakikisha watoto wote wanapata nafasi ya kujifunza shuleni. Na kazi hii mmeifanya. Mimi nilikuwa sifahamu kwamba mtoto mwenye usonji au mwenye changamoto za akili anaweza kufundishwa na kumudu vema stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini pia kumudu vema masomo yake katika ngazi ya usika aliyopo. Leo nimejionea kwa mfano. Kazi hii imefanywa vizuri na imefanywa vema na walimu. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, na serikali inawategemea sana. Na kama ilivyosemwa na mtangulizi mmoja mwenzangu hapa, mimi sio nabii and I'm not related to one. Lakini inaweza kuwa dhambi nyingine zikasamehewa kwa kazi hii inayofanyika. Kwa sababu hii ni sehemu ya uumbaji. Baada mtu kuumbwa, amekuja umeanza kumfundisha hatua moja, mbili, tatu. Mpaka Bwana Baraka hapa ametufundisha, ametufurahisha kwa kweli. Baraka ametunga mwimbo una vina. Una maana, lakini unasikilizika. Na ukisikia huyu ni mtoto mwenye changamoto ya akili. Kwa huyu Baraka anaweza kufanya mambo mengi. Na tunapoona vitu kama hivi, inatufikirisha sana sisi watunga sera. Je, watu wote wasome masomo yale ya darasani, au tuangalie tena elimu yetu kwa kutambua kwamba kuna watu wenye vipaji zaidi ya hivi tulivyokuwa navyo, hivyo tuboreshe ufundishaji na ujifunzaji wetu darasani. Hili ni somo. Na nilikuwa naongea na mwenzangu nasema hapa kuna kitu cha kusoma hapa. Tunaweza tukangania mtu amalize kidato cha 4, ajifunze physics na chemistry, kumbe angeweza kuwa mwanamuziki mzuri sana na akawa mchango kwa taifa. Na mfano huo upo. Tanzania hii tuna wanamuziki wazuri sana ambao hakupata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu. Lakini sasa hivi ni mchango kwa taifa letu. Baadhi yao tumecheza muziki yao leo hii hapa. Lakini tumeona wanafunzi wanaweza kutengeneza sabuni, wanaweza kushona nguo. Hii linatufikia, lazima itufikirishe sisi watunga sera na tuliopewa nafasi ya kusimamia utoaji wa elimu, kwamba lazima tuiangalie elimu yetu na lazima tutambue watu wanatofautiana, wanafunzi wetu wanatofautiana, na ni lazima tuwe na mbinu mbalimbali za ufundishaji. Lakini zaidi ya hapo, tuwe na uwezo na tutengeneze nyenzo za kutambua watu waliobarikiwa kwenye maeneo tofauti. Kwa sababu kwa siku nyingi sana tumekuwa tukifananisha kitu kinaitwa vipaji. Tumekuwa tukisema vipaji. Lakini tuna tofauti kubwa sana kati ya vipaji na vipawa. Kwa Kiingereza tunasema talented and gifted. Kuna watu wako gifted. Sasa kuna watu wengine wanaweza kuwa na usonji lakini they are gifted kwenye maeneo mbalimbali. Na kuna watu wako talented kwenye maeneo mbalimbali. Lazima elimu yetu itambue hivyo. Ni lazima tuwatengeneze walimu wetu kutambua wanafunzi hao waliokuwa gifted kwenye vipawa na waliokuwa talented wenye vipaji, ili tuwatengenezee mifumo kutokupoteza vipaji na vipawa hivyo. Na mfano tumeuona kuanzia kwenye maonyesho, lakini tumeona mtoto hajui kuwaoni, asikii, ameweza kutunga kwa kusaidiana na walimu wake kutunga na kuimba shairi. Huyu ni gifted. Lazima mifumo ya elimu iweze kumtambua na kumuendeleza. Hili ni jambo tumejifunza, na sisi tutakaa na wenzetu tuone jinsi gani tunaweza kubaini watoto ambao wako gifted na talented. Tusimpoteze Baraka. Tunaweza tukangangania Baraka apate division 1 ili aende form 5, asipate na tukaignore kipaji chake cha kuimba. Itakuwa hatujatenda haki kwa taifa, lakini itakuwa hatujatenda haki pia kwa Mungu. Tumefanya tamasha kubwa sana kwa watoto wenye mahitaji maalumu
kwa shule za msingi 14 na sekondari 2. Tamasha hili umefanyika leo kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum tunaibua vipaji vyao, lakini pia tunakwenda kuviendeleza, lakini pia tunakwenda kuvikuza na kuhakikisha kwamba wanashiriki katika mambo yote katika jamii zao. Tamasha hili la leo umehudhuriwa wanafunzi 712 kutoka shule zote 16 za Mwanza jiji. Na tamasha hili pia limekuwa kwao ni faraja kubwa sana watoto wenye mahitaji maalum katika halmashauri ya Mwanza jiji, kwa sababu hawajawahi kuhudhuria katika tamasha la namna hii tangu halmashauri ya Mwanza jiji imeanza. Leo ndio mara ya kwanza kwa wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum kuhudhuria na kushiriki kikamilifu katika tamasha letu hili la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika halmashauri ya Mwanza jiji. Lakini pia mimi binafsi nipende pia kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Mwanza jiji na afisa elimu msingi na sekondari kwa namna ambavyo wamenipa sapoti kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanyika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya shule ya msingi Mirongo. Sio wao peke yao, bali nipende kushukuru pia mashirika mbalimbali. Yako mashirika mengi sana, zaidi ya 16, lakini nitaweza kuyataja, basi mwingine tumeyataja pale kwenye tamasha. Nishukuru mashirika kama vile Maua Association kwa mchango wao, nishukuru pia Amani Girls Home, nishukuru pia HQ, nishukuru mengine kanisa pia la EGT, Ufufuo Mbera Misungwi, pia na mashirika mengine yote ambayo yamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba siku ya leo tunakuwa na tamasha zuri la watoto wetu wenye mahitaji maalum. Lakini pia niwashukuru walimu kwa namna ambavyo wamejitoa muda wao, niwashukuru afisa elimu kata, nishukuru pia ofisi ya halmashauri Mwanza jiji, maafisa wa elimu msingi na sekondari kwa namna ambavyo wamejitoa muda wao kuhakikisha kwamba kitu hiki kinatimia siku ya leo. Pande wa wazazi, nina maneno mazuri ya kuwaeleza siku ya leo kwamba wahakikishe kwamba wanatumia fursa hii tulionayo Tanzania inayosisitiza kwamba hatumwachi mtoto yoyote nyuma bila kujali ana aina gani ya ulemavu. Tanzania inasisitiza kwamba tuhakikishe kwamba watoto wote wanapata elimu bila kujali wana ulemavu kwa kiwango gani cha ulemavu. Lakini pia ukisoma policy za education tunagundua kwamba tunasisitiza sasa elimu jumuishi, inclusive education. Kwa hiyo nawasisitiza wazazi wote na walezi wasiwafiche watoto wenye ulemavu majumbani, bali wachukue nafasi ya kuwapeleka shuleni. Ziko shule nyingi katika halmashauri za jiji, watapokelewa vizuri, watasajiliwa na watatimiza ndoto wale watoto ambao watasoma shule. Halmashauri za jiji tumeshajipangia kuanzia sasa kila mwaka kutakuwa na tamasha la muziki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa majina naitwa Jerisemza Sarago, nasoma shule ya Bunga Sekondari, inapatikana katika mtaa wa Mbongwa. Ya leo kwa siku ya leo kwa siku ya tamasha, ya napenda kushukuru serikali kwanza. Yaani kwa pamoja napenda kushukuru serikali kwa sababu imefanya mengi mno. Kwanza tumeweza kutengenezea tamasha, tumeonyesha vipaji vyetu. Ukiacha mbalimbali na masomo, pia tumeonyesha vipaji mbalimbali kutokana na watu wenye mahitaji maalum vitengo tofauti tofauti. Kuna walioimba wasiosikia, wasioona, na wale wenye usanji wote tumeweza kufurahia siku ya leo. Pia tunaomba serikali iweze kutuongezea miundombinu ya kuweza kutumia katika masomo yetu, kuweza kutuwezesha. Kuna vile vifaa ambavyo tunahitaji kama upande wetu sisi, tunahitaji binocular, tunahitaji magnifier. Kwa hiyo tunaomba tuongezee, na kwa wale wasioona serikali ikae kwa upande wao, iongezee braille pamoja na mashine. Kwa wale wasiosikia pia wapewe walimu zaidi kwa ajili ya alama, na pia waweze kupata club ya sign language kwa watu waliopo wanaowazunguka, maana wanapata tabu sana kuongea nao. Kwa angeza kai hiyo club hiyo kidogo angeza kuinua na kuweza kuongea nao kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo mimi nachopenda ni shukrani sana, na nashukuru serikali hiyo kwa yote. Mimi kwa wazazi kama unawashauri kwamba waachie watoto wao, sawa ni walemavu, kwa maana ni Mungu alipanga, lakini wasiwafiche, maana kuna elimu mbalimbali. Kuna walimu wanafundisha watu wenye ulemavu mbalimbali, kwa sababu wafiche ndani. Kuna vitengo mbalimbali vya kuwahudumia.